Uvira na ata nje ya mji wa Uvira. Basi ni hivyo, tuwakaribishe kufata kipindi Celebrity, kipindi ambacho kinakujia kwenye channel yako ya Shahidi TV, kukupatia habari za wasanii wa muziki wa hapa mjini Uvira, hata wasanii ambao wanacheza filamu, wasanii wote. Donc c'est une émission des artistes, non seulement wa musiciens mais aussi artistes cinéastes, watu wote ambao wanafanya utamaduni na michezo. Basi ni hivyo, tukiwakaribisha kwenye kipindi Celebrity. Na kwa siku ya leo utakuwa na mambo mengi ambayo tutazungumzia kwa kipindi hiki cha Celebrity kwenye channel yako ya Shahidi Television. Tutakuwa vile vile na waalikwa ndani ya studio ambao punde hivi mtakwenda kuwaona, tutawakaribisha ndani ya studio. Na kwa siku ya leo mtakwenda kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa kazi za sinema ama film hapa mjini Uvira, na vile vile hata kwa upande wa ngazi ya music, ambayo ni kitu gani kinaendelea kwa mji wa Uvira. Je, mji wa Uvira unaendelea kwa film? Je, mji wa Uvira unaendelea kwa music? Mtakwenda kuifahamu kwenye kipindi hiki cha Celebrity. C'est parti. Voilà, téléspectateurs Shahidi Television, tayari tumekushakuwa na mwaliko ndani ya studio kwa kipindi hiki kia Celebrity. Notre premier invité dans ce studio ni acteur cinéaste ambaye anaitwa Douglas Karama. Karibu na ujambo. Si jambo, na shukuru Mungu kwa kunikaribisha leo kwenye studio za Shahidi TV. Douglas Karama, leo uko ndani ya studio ya Shahidi Television kwa ajili ya kipindi cha Celebrity. Unakuwa kwanza na neno gani ya Niseme kwanza asante sana kwa muandaaji wala mtu ambaye amefikiriaga kuleta televizio Shahidi TV Uvira. Maana Uvira tulisota miaka mingi sana, hatukukua tunaonekana hivi. Tena ni shukuru, maana sasa hivi ukiingia kwenye studio ya Shahidi TV unakuwa live. Ni kitu kikubwa sana ambacho wengi walikuwa najiuliza wanafanyaga nini mpaka waonekane hivi. Ila niwaambie watu, mimi najionea mwenyewe ni live. Leo uko live, yani hapo zama tukikumbuka, kama hatujasahau, zamani ilikuwa tunafanya maemission, tunaenda sehemu fulani, lakini leo uko live. Yes. Na watazamaji wa Shahidi TV wanakutazama kupitia runinga zao popote walipo. Kwanza hatutazungumzia kibinafsi, lakini tujulishe watu kwamba wewe ni mwanamemba wa CCU. CCU ni kundi, lakini tufafanulie kwanza, tujue CCU ni kitu gani. Vizuri sana. CCU maana yake ni ni collection, nyingine de cinéaste na U d'Uvira. Collection de cinéaste d'Uvira. Collection de cinéaste d'Uvira, yani muungano wa wasanii wacheza filamu wa Uvira. Yes. Okay, yani muungano wacheza filamu wa Uvira. Jo CCU. Na hii CCU, mlikuwa na objektifu gani ya kuunda kwanza hii kundi? Niseme kwamba hatuwezi kuendelea Uvira kwenye kitengo cha sinema bila muungano. Maana muungano ni kitu ambacho kinaunganisha baadhi ya wasanii wote. Hapa hakuna msanii tuseme aktere mwenye anacheza sinema ya kawaida, mwenye anafanya komedi, mwenye anafanya teatre, wale wote wanapaswa kuwe na muongozi. Kama vile sisi tunajua kwa muziki kuna Uva Unity. Yani ni wasanii wote wa muziki wa Uvira. Na sisi tunachukulia kuanzia Katogota mpaka Makobola. Yeyote ambaye anajua anacheza sinema anajiunga kwenye hii CCU ambayo ni muungano wa wasanii wa Uvira. Objektifu yetu ni kusema kwanza tujue Uvira kuna kundi ngapi, kuna wasanii wangapi, na tujue hao wasanii wameshafanya nini. Ili tujue kupitia kile ambacho umekifanya wewe unaweza kuinuka vipi. Maana msanii haitakuwa sinema ni ya nyumbani tu unacheza na bakilia nyumbani mkartie moyo, hapana. Tukasema ilifo tuangalie kisi tutatengeneza muungano. Huu muungano unaweza kusaidia msanii ajikumbuke, ajijue mimi ni nani na nachokifanya ni nini, ili kesho iwe ajira kwangu. Na CCU, katika malengo hayo ya kuiunda hii kundi la CCU, kama gisi umetuambia, kwanza tujue
iliundwa wakati gani? Ni wakati gani ikundi iliundwa? Yeah, CCU tuseme kwanza Uvira. Ndiyo. Kuna baadhi ya miungano ya wasanii wa sinema. Okay. Ambayo imepita. Uh-huh. Lakini hii miungano haikufaulu. Na kwenye hiyo hiyo politiki njo kwenye tulichukulia kuunda CCU. Na CCU sasa hivi ina mwaka na miezi miwili. Ina mwaka, mwaka na miezi, miezi miwili. Yani imeundwa tangu mwaka jana. Mwaka jana. Sasa hivi inafikisha mwaka na miezi miwili. Ambayo ilipitia kwenye idea ya mwingine muungano ambao ulikuwa. Okay. Kuna muungano ulikuwa unaitwa SCU. Synergie des cinéastes d'Uvira. Ila viongozi wakatuangusha. Viongozi kutuangusha, tukajikuta kwamba tuwezi kuishi bila muungano. Tukasema tusivunje jina, ila tubadilishe kidogo. Hapa tuangalie nani anaweza kutuongoza ili kitu kiende mbele. Maana mtu bila baba hawezi kuwa. Sijui kama kuna mtoto ambaye hana baba. Synergie des cinéastes d'Uvira. Des cinéastes ilikuwa mbele. Na hii inakuwa collection. Collection. Collection des cinéastes d'Uvira. Kwa Kiswahili kwanza, eske unaweza kututafsiria kidogo synergie, yeah, collection? Nitakuwa mgumu sana kutafsiria, ila ninavyojua ni synergie ni collection, ni kitu ambacho kinaendana. Sasa ni kale tuka nomination kale ndo kalibadilisha. Ni kitu gani ambacho nyinyi mligundua kwamba hakikuendeka kwa synergie na labda muje kukosoa nyinyi kama sisi yu wa collection? Ya kwanza kwa synergie tulikuwa tunapangilia tunaweza kufanya hiki. Okay. Tufanye hiki na kile. Ila hatukupata nafasi kweli ya kutengeneza hivi vitu. Tukajikuta kwamba wala waongozaji ndo wametufanya tufeli. Wala project ndo zimekuwa ngumu ili zifanyikiwe. Basi tukapata mtu ambaye alikuwa na maono fulani kusema kwamba hapana, tukibadili kidogo hao wataona kwamba tumewatenga. Okay. Kisha kuwatenga, tukijitengeneza tutawatafuta. Mm-hmm. Watakubali kutembezwa na sisi kama wakubwa wao. Ndio tukabadili kadogo tu, ila ni kwa ajili ya uongozi ambao ulikuwa kwenye synergie haukutosheleza sana kusema sisi tuende mbele. Ah, asante Douglas. Bado tukiwa kwa CCU, na hii CCU umesema kwamba ni collection des artistes cinéastes kuanzia Katogota mpaka Makobola. Na hii ina control, yani inawaunganisha wasanii makundi vile vile hata na msanii binafsi. Ndiyo, ndiyo. Yani kuna kuwa sasa vile makundi kama tuseme kwa ngazi ya wasanii wa unit madereva. Yes, nini na sisi kuna sisi company, kuna Lemera Mpire, kuna V20, kuna etc. Okay. etc. Na hii ilitufanya tujue kwanza Uvira kuna kundi ngapi za sinema ambazo zinafanya kazi. Okay. Sasa hivi kuanzia 2022 mwisho mpaka 2023 yote. Hii CCU ilitufanya tujue. Na tuna idadi sasa hivi ya kundi zote. Tunaweza kujua sasa hivi kama ni Runingu tuite nani ambaye anahusika na sinema. Okay. Tunamuita bila shaka. Maana tuna idadi yote na watu ambao wanaongoza makundi. Naam, asante Douglas. Na CCU ni kundi. Ni kundi ambayo inawaunganisha wana sanaa wa cheza filamu. Lakini nafikiri inakuwa na kamati. Ndiyo. Na kamati tunaweza kuifahamu. Yes, CCU kama CCU imeundwa kwanza na watu watatu. Mhm. Hao watu watatu na ndio watu ambao wamechukulia kamati kwanza kwa juu. Okay. Mtu wa kwanza ambaye alileta idea ya CCU alikuwa ni Blessing Mugisho. Okay. Mtu wa pili alikuwa ni Douglas Karama ambaye mimi naongea hapa. Okay. Na mtu wa tatu ni ndugu yetu Andre Kasendwe. Ndo hao watatu ndo tumeunda CCU. Kisha kuvunja SCU, tukatia CCU. Yao watu watatu ndo wameunda. Na sasa hivi CCU na kamati ya watu wa saba kwanza. Maana tuliona tusichukue watu wengi kwenye kamati ambao hawatatufalia kitu. Tukasema tuchukue watu ambao tatumika nao watendana na logic ya kile ambacho tunakipenda. Ya, na sasa hivi CCU inaundwa na kamati ya watu wa saba. Hapo tukianza na president principale ni yeye Blessing Mugisho. Bao ni ideologe, yeye ndo alianza ide. Okay. Na mpaka gisi tulimirire tukapata hiyo nafasi kubwa. Na labda nishukate kauli. Huyu Blessing Mugisho ambaye ni president actuel wa CCU ambaye tunamsalimu kwa kupita, je, yeye akuwepo kwa hii kamati ya synergie ambayo niweza kuibadili?
Yeah, kwenye kamati ya sinerji, huku nyuma, mimi nilikuwa mtu fulani kwenye ile kamati. Yes. Yeah, na nilikuwa ninamjua kwa urefu sana Blessing. Okay. Nikamuita. Yeah. Mimi kama mimi Douglas, nikamuita kwenye vikao, na alivyofurahia vikao, akaingia kwenye ile kamati. Yes. Ila alikuwa president makamu, huku hakukuwa na neno la mwisho kwenye sinerji. Ilikuwa na mtu ambaye alikuwa na neno la mwisho. Kwenye Esperanto wanaitaka la last stand parolon, alikuwepo kiongozi. Yes. Sasa Blessing kwa sababu yeye ni mtu mwenye anapenda kazi, akajikuta kwamba anafungwa, hana uwezo wa kudeside. Akisema hiki, president anamwambia sawa, chunga tutaangalia. Chunga tutaangalia, siku zinaenda. Akasema bwana, sitafanya kitu. Na hatutapiga kudeta. Ilifo tutengeneze kitu kingine. Na hapo ndo kwenye tunaelekea sasa. Na sisi yu labda kwa kumalizia malizia, tuambie ni kitu gani ambacho mmesha kifanya au mnatarajio kifanya project ambayo sisi yu inakuwa inaweza kufanya kwa mara ya kwanza kuwa muungano ya wacheza filamu hapa mjini Uvira. Vizuri sana, nashukuru sana ndugu yangu. Wewe kidogo unaingia kwenye kichwa changu. ya sisi yu tulivyoanza tulichukua miezi mitatu na kujitengeneza tu hao watu watatu, tukajitengeneza tukafanya hiki na kile, tukakuwa na kashe kila mwayo truwa na matrikoza sisi yu tukakuwa nazo. Apre truwa mwa tuka lance sasa mubatu basani bote tukabaita tukafanya renew ya kwanza, ilikuwa kumini pri, ilikuwa watu wengi, najua hata Messager du Peuple ilikuwa pale kwa kuwakilisha radio. Na vitu vilienda sawa. Tukapanga project, tulikuwa na project tatu kubwa. Yes. Project ya kwanza ilikuwa kwanza tufanye idadi, tujue kundi ngapi na wasanii wangapi ambao bado wanafanya kazi Uvira kwenye sinema. Okay. Nikisema Uvira sisemi hapa kwetu. Naanzia huko Katogota mpaka Makongola. Yaani tarafa la Uvira. Tarafa sio tu mji. Okay. Tarafa la Uvira. Hiyo kazi ikafanyika, tukaidentifia na tukapata kila kitu. Ilikuwa projet yetu ya kwanza. Projet ya pili, tulisema gisi sisi yu ni muungano wa wasanii wa sinema Uvira, inabidi tufanye projet ya sinema itakayounganisha wale wasanii wote. Projet ikafanyika ili kwa malengo gani? Kufanya hiyo sinema ilikuwa na malengo gani? Sinema yetu ilikuwa na ina malengo mengi. Aha. Ila lengo kubwa kwanza tujuane, tujue vichwa kwa kila kundi. Okay. Kwenye hii kundi kuna hiki kichwa. Hiki kikutana na huyu wanaweza kufanya hivi. Huyu tukafanya vile. Kweli Mungu akasaidia. Yes. Tulifanya projet kubwa ambayo ilituchukua mwezi moja na wiki moja. Na hivi tumekamilisha hapa nyuma mwezi wiki mbili za nyuma hapa ndio tumekamilisha hiyo project, tumemaliza kuishoot. Big project. Big, naisema tena big, maana ni project ambayo mimi sijawahi kuiona. Hujawahi kuiona. CCU ilishoot na kameramani watatu. Okay. Kamera moja hapa, mwingine pale, mwingine pale. Yaani mtu wa control, wa kubana kitu kizuri, mimi Douglas ndio nilikuwa actor principal. Nimechaguliwa mimi, sijui kwanza aliyetunga sinema. Ila casting imetoa Douglas atakuwa actor principal. Na nilivyofanya hiyo kazi, tuseme tu leo tunaiongelea, ila kesho yake tutaileta hapa na itaonekana. Labda walikuchagua sababu uko katika kiongozi. Aliyetunga sinema sio kiongozi kwenye sisi. Na aliyefanya casting sio kiongozi. Tumegabua, tumepeana vipengele. Wewe unaweza kuchukua hiki mwingine tutengeneze kazi. Na hiyo kazi ambayo umeifanya sisi inakuwa na jina gani? Jina ya hiyo kazi inaitwa Revenger. Revenger. Kwa jina ya Kiingereza. Vengeance. Vengeance. Okay, yani unajifanji. Yes, na ni kitu ambacho kina ni mambo ambayo yanapitikana hapa kwetu kuhusu ubakaji, kuhusu alevma ya watu, vile vya kidnapping, okay. Autre. Vyote viko mule. Tulicheza sinema yenyewe iko exceptional. Je crois que ikikuwa deja mbele ya Mike, mbele ya TV yetu watu wataiona. Na ili mwa ile sinema, je, iliwaunganisha wale wasanii? Mnaweza kutuambia kulikuwa baadhi ya wasanii kuanzia Makobola hadi Katogota? Kwa ufupi, sinema yetu iliunganisha wasanii wengi. Nikianzia, tuanzie Kupor Kalundu, okay. Mpaka Plaine de la Rosisie. Mlikuwa baadhi ya umoja. Makobola kwenyewe. Makobola, sinema ya kwanza, haikubidi tuguse kila mtu. Maana inge chukua watu 100. Sinema ambayo imechukua watu kadhaa, na ninajua kwamba imeenda vizuri.
Aya, asante sana Douglas kwa habari za CCU. Tukumbushe tena CCU ni collection de cineaste d'Uvira, yani muungano wa na filamu wa Uvira. Sio Uvira tu mji, lakini ni Uvira tarafa, yani Makobola hadi Katogota. Voilà bien, tuachane na habari za CCU. Douglas, tuingie kwa habari binafsi. Wewe mwenyewe ni mwana sinema na vile vile uko katika muungano CCU, lakini kwanza unafanya kazi zako binafsi. Na kabla hatujaingia kwa mambo ya binafsi, mambo yako binafsi, tupate kwanza filamu fupi kidogo tu ya kazi zako ambazo umesha zifanya. Ule jamaa naona sa vile apui yake inakuwa nguvu sana. Inaweza kia kutuingiza mwisheki alalonga. Sisi nilikuwa na taka nipendekeze jambo kusema tuangalie kisi gani kujira mforce. Afeki tuangalie namna gani tunaweza kumbatri ule apui yake. John. John. Musa. Hii nilikuambiaka hii. Tungemalizaka depuis zamani. Kama hivi saa tusumbuki vichwa, tuanze fikiria, tuanze waza ya mingi mingi. Angalia leo, anakuwa na nguvu zaidi yetu. Unataka si yetu? Tukimbilie wapi sasa? Musa. Tufanye nini? Musa, maneno yako yote utoe neno kumaliza. Sipendi kusikia. Achana nayo na uisahau kabisa. C'est pas parce que tu connais pouvoir ya kufanya action fulani ndio tunapasha tuifanya chaque moment. Hapana. Hivi wewe unikuulize. John kiongelea kumaliza yule mtu hutaki? Sisi tunashinda tunasumbukia nini? Ekuta. Wakati yeye ana nguvu hivi kutushinda. Sasa tufanye nini? Apo yule bwana ni apwe nyiko foro sana. Ifu tuangalie namna gani tutajira renforcer en fait que tuangalie tutuwakwamishe na sie. Juko tuko tunaelekea baneza kia kutukwamisha hewa. Fo vitu vingine tunaangalia kisi gani wakati iko naenda. Tunaweza maliza njio lakini parapre inaweza kia kutumire sana. Hakuna. Ekuta, tuangalia namna gani tunaweza jiranforce afeke tukombatre ile apu yake. Ilo nalo neno. Ndio maana nilikuona ili tuiongele. Tunafanya nini? Faut tous ngurukie to bajama tongale kisigana kujira force apo nongana. Bien téléspectateurs, watazamaji wote wa Shahidi Television, turudi tena studio kwa ajili ya kipindi hiki cha celebrity ambako tuko na invité mwaliko wetu ndani ya studio ambaye ni Douglas Karama. Huyu ni cineaste mwana filamu ambaye anafanya mambo mazuri sana hapa kwenye muji na tarafa la Uvira, na vile vile tulikumbusha kwamba alikuwa pia ni katika viongozi wa CCU, lakini hapa tunataka kuzungumzia mambo binafsi personnel. Douglas Karama, tuambie kwanza ni wakati gani ulianzaka kazi hii? Oh,
Mimi ni jitu. Labda waambie na watazamaji ni kitu gani ambacho kilikufanyaka uingie mwezi kazi za sinema. Yeah, mimi ni jite kwanza kongwe wa sinema ya Uvira. Yes. Maana na miaka kweli. Nilianza sinema depuis 2009. Okay. Na kongwe kabisa. Kongwe wa sinema ya Uvira. 2009. Na nilianza kuonekana ku ekran depuis 2012. Nikaanza kuonekana, alicheza sinema, alicheza. Hapo, 2012, mkua mna shooti. Tunashuti kijinga, kijinga hivi, mambo yanaenda kweli. Mambo yanaenda. Buruza, buruza, mkartye sinema inaenda. Kivyo. Na kwanza, ni wakumbushe watu. Hapa mimi naitwa Douglas Karama, ndiyo. Ila, kuna majina zingine ambazo zimeongezeka. Patana na siku zinavyoenda, majina zimeongezeka. Saivi, ni Douglas Karama kama unavyojua. Tena ni l'incomparable legenda. L'incomparable legenda. Yani legendaire wa sinema ya incomparable. Na l'incomparable ni taijustifie ukipenda. Yeah. Mana jina, kila jina ina nafasi yake. Ya, l'incomparable ni kwa sababu ya sinema tu. Ninavyofanya mimi tofauti na wengine wacheza sinema wa Uvira. Basi ni watu ndo walianza kunipatia majina kwa kifuleru, kwa kinini, nikakuja kujichanga zote nikanipatia le incomparable. Kama ni kusema kwa kifuleru hivyo, napita naona jina Lemera Empire. Lemera Empire. Ni kwa nini sasa kwanza tuingie mara moja, kwa nini katika kwa mitandao ya kijamii kwa kwenye account zako za YouTube tunaona Lemera Empire, Lemera Empire imekujaje? Ya, Lemera Empire ni jina la kundi yangu. Okay. Na sijafanya hilo jina kwa binafsi, ila ni jina kama jina zingine. Okay. Kuna watu ambao wanapatia kundi zao majina zao. Hivi ningepatia kundi yangu Douglas L'Incomparable Film na inaenda. Ila mimi nikaona nichukue Lemera Empire, maana nikisema Uvira naona Lemera. Lemera ni mlima mmoja ambao unaikaa hapo Uvira. Na ambayo una watu wengi na wale na Lemera sio ya mtu katika usultani wa Bafuliru. Ya katika usultani wa Bafuliru. Na Douglas, tangu uanze kufanya kazi zako binafsi, ni kazi ngapi zenye ushafanya kuanzia tangu hiyo 2009 hadi sasa ambazo unaweza kuhesabu? Kuanzia 2009 mpaka sasa. Hapo shida. Kama ni zangu binafsi. Zangu binafsi. Zangu binafsi nina kazi 11. 11. Zangu binafsi. Okay. 11. Ila kazi za Uvira. Kazi za Uvira. Unazo kibao. Ambazo unazifanya kolabo. Kolabo. Unaitishwa, unashirikishwa, unashirikisha. Nikiangalia vizuri 2021. Nilikuwa le seul artiste mwenye nilifanya plus ya 9 filme Uvira za kushirikishwa na kaa nyumbani naitwa. Na kaa nyumbani na itu. Jo, tushirikia. Plus de neuf. Ingekuwa kama Uvira walikuwa napana trofea ya featuring bora. Sijui miaka tatu yote ingekuwa ni yangu. Na sikukuwa na itu kwa sababu kuitwa tu. Ni kwa sababu ninajua. Tukitumika na fulani, nyota yake inaweza kutusogeza mbele. Kwa hiyo nafasi basi nichukua, nilifanya vizuri. Na Douglas, kutukizungumzia binafsi hapana kuanza kushirikishwa. Kwa hizi kazi 11 ambazo wewe unasifahamu kama msanii. Donc kazi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakutatiza sana kwa hizi kazi 11 ambazo ushafanya katika labda wakati wa kushuti? Ni kitu gani ambacho kimeshakutatiza wakati wa kufanya hizi kazi 11? Kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza mpaka leo kinakutatiza, yes. Ni kwanza financièrement, finance. Finance. Yeah. Hapa nilipo, uchumi, hapa nilipo, najigaramia mwenyewe. Hauna sponsor? Sina sponsor. Okay. Nafanya filamu, naweza kufanya filamu yoyote ile, kama itanigaribu $500, kama ni 4 isa, kama ni 3 isa. Ni kwa uwezo wangu. Uwezo wangu. Julize sasa nilichukua miezi mingapi ili nifikishe zile pesa. Hapo ndo kuna utatizo. Unaona mwaka unataka kuisha. Nina filamu moja tu. Mwaka mzima 2023. Na yani hizo kazi 11 zote ulikuwa unafanya iko na ekari, kulikuwa na kwa ekari ya ekari ya sasa vile miezi ngapi, miaka miezi 5. Unatoa nyingine. Unatoa nyingine. Miezi na hiyo yote inatokea juu ya problem ya kiuchumi. Finance, uchumi ni hakuna kabisa. Afifu maana ni mimi mwenyewe nijitafute, wala niambie wasanii tuchange 100 francs 100 francs. Koleksione ndio tunafanya kazi. Kama ukiwa na Lemera Empire. Yes. Na Douglas,
Kwa kumalizia malizia na wewe, maana tunakuwa na mwingine mwaliko ambaye tutakuwa na ndani ya studio, katika hizi filamu zako, kazi ambazo ushafanya 11 kipekee kibinafsi, na ni filamu gani ambayo wewe binafsi kwanza umeifanya na kuifurahia kwaona kwamba nimefanya kazi nzuri sana? Kwanza hapo nitasema kwamba filamu zangu zote ni nzuri. Kwa sababu mtu anakuwa na jibu yeye kwanza yeye. Ninajua sasa nitasema umeshaniuliza. Filamu zangu zote ni nzuri. Maana siwezi kutunga story ambayo itakuwa fake. Natunga story ambayo najua mtu akiona ataipenda. Itaelimisha. Ila filamu kwanza ambayo nimeifanya wanawake wote wa Uvira wakanichukia. Inaitwa Ngoshi Gaidi. Ngoshi Gaidi kwa YouTube, kuingia Lemera Empire. Lemera Empire utapata filamu zangu, utakuta Ngoshi Gaidi. Ni sinema ambayo kila mwanamke akiniona alikuwa ananichukia. Kwa nini? Kwa sababu nimefanya ugaidi sana na nilikuwa mbaya mwenye chuki kubwa. Unachukia ulikuwa unachukia mwanamke? Mtu yeyote ambaye atagusa dada yangu namchukia. Ikibidi kumuua namuua. Kwa kisu, kwa nini nilikuwa na? Sawa, mwanamke wakachukia, mtu mmoja alikuwa anabatetea tena. Aye kisu uko na uaua wenzako. Maana kuna sinema moja ambayo nimeshacheza huku ya featuring. Nilikuwa mchawi. Nilikuwa nasumbua watu sana. Wanamke wakaona tena Ngoshi, yani ndio maisha yake huyo. Ni gaidi tu, wakaanza kunichukia. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda wanaume ndio watakuchukia juu ulikuwa na uwa juu ya wanawake. Kusikia tena wanawake ndio wao. Wanawake ndio walinichukia. Wanawake. Ndio Bakari. Maana kuna sinema ambayo nilikuwa Bakari, hiyo imetesa sana wanawake sana. Uliwatesa wanawake? Uliwatesa kwa vipi? Kuwapiga ama wachane na mia fichi ningi twende. Na sinema ingine ambayo imenipatia kubwa zaidi ni sinema ambayo nimefanya mu 2021 inaitwa Likizo. Ni yani tunazungumzia kwanza sinema ambayo wewe mwenyewe kibinafsi ndio ninaanza bado kwanza watu ambao wanakutazama. Hiyo ni yangu hiyo. Sinema ambayo nimeifanya kwa moyo. Likizo. Likizo. Ni sinema kwanza nimegharimu sana kwenye ile sinema, imenikula pesa nyingi. Na kama zimerudia, asante kwa Mungu maana nimeifanyia launch. Na kama zikurudia kwangu nimeona ni sawa. Ile ni sinema ambayo nimeifanya kwa moyo. Ipo siku yatalipa. Yes, nimeifanya kwa moyo na iko YouTube. Yeyote ambaye anaweza kupenda kuiona, ingie tu Lemera Empire, andike Likizo, ataiona. Ni sinema ambayo nimeitumika kwa moyo, ni sinema kubwa kwangu, ni kubwa. Na labda tukizungumzia hayo, tuambia tu ni sinema gani ambayo umegharimu sana pesa nyingi sana? Mpaka sasa hivi kuna sinema ambayo nimegharimu pesa nyingi ila haikutoka. Kwa nini? Kuna sinema ambayo nilikuwa nimeicheza iliitwa Michael. Nilikuwa nimeigiza kama vile mtoto wa waziri. Wakati yenye Bitakwira alikuwa deja ku ministere, nikaigiza kama mtoto wake natoka Kinshasa na kuya Uvira. Ili ni gharimu kweli. Unakia kuchanganya. Plus de 500 dollars. Mu 2019. Na ikakwama sasa kwa nini? Ikakwama kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tumewashirikisha, hatujuani. Tunakutanana mitaani, unaona huyu anastahili. Nikashirikisha watu, kumbe wengine hawakukua watu ambao wanastahili kufanya sinema. Nikajikuta kumbe ni watu ambao wanafanya viroja huko nje, na nikashindwa kuitoa, nikaivuta. Ile ilikuwa sinema kubwa sana. Imenigharimu pesa, hata sasa hivi nikiita ambaye ameishuti atakwambia alikuwa amegharimu pesa. Ni sinema kwanza nicheza na gari sita. Na kwenye zile gari nilikuwa natia petroli, nilikuwa na kodi, nilikuwa na wasanii karibu 21. Donc ni sinema inigharimu lakini haikutoka. Na sinema yangu ya pili ambayo imenigharimu ni hiyo Likizo, na iko YouTube. Na iko YouTube. Yes. Na ni sinema gani ambayo wewe kwa mashabiki, watu ambao wanazoea kufuatilia sinema za Uvira, sinema gani ambayo wameshawahi kukwambia hii moya ulitu umetukaza yani? Sinema zangu zote watu wanazipenda. Wanazipenda. Ila nimefanya ka short movie ambako kanaitwa Msiba kwa ajili ya mafuriko Uvira. Ni mafuriko ambayo imepita hapa. Nimefanya ka sinema ka Msiba kako YouTube. Kale ka sinema kila mtu ambaye alikuwa anakaangalia analia. Niambia ni mawazo yako, wewe ndio umewaza. Na najua hata Shade TV siku nyingine mnaweza ku download mkaitia, maana iko YouTube. Msiba ni kazuri sana. Douglas, kuna sinema moja tumeona mshumishu hapa kama Sirivi, nimegundua. Ilikuwa na malengo gani kufanya kwa yani
kama vile seri ni kitu ambacho tuzoee Uvira. Yes, kwanza niseme kwa yule ambaye anaweza kupenda kunisaidia, nimegundua bado yuko njiani. Ni seri ambayo season 1 iko na episode 10. Niliishia kwa episode 4 tu, uwezo ukashindikana. Ila ina kitu fulani ile nimegundua, kuna kitu ambacho mimi nimekigundua nyuma ya mimi kufanya maamuzi fulani. Sasa kuna uficho fulani ambao upo, ila uwezo wangu umekuwa mdogo, sinema ile nikakuwa nimeikatisha, imeishia kwenye episode ya 4, ila bado inaweza kuendelea. Kama kuna mtu ambaye anaweza kupenda jue nini ambacho kipo kwenye nimegundua, basi anisaidie. Anaweza kunipigia hata kwenye simu, sijui naweza kupana namba yangu ya simu kama itafurahisha. Hakuna problem, wae basi biobio. Namba ya simu ni 09978 29 5 84, na ya WhatsApp ni 089 13 68 28 6. Voilà, hadi hapa tunafikia mwisho pamoja na wewe Douglas. Labda tuseme shukran kwa kuitika mwaliko wetu kwa kipindi hiki cha celebrity. Toutefois, wakati tutakuwa tuko na besoin na wewe tufungulie milango, tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa ajili ya film hapa mjini Uvira. Asante Papa Celeste. YouTube yangu ni Lemera Empire. Lemera Empire. Tunashukuru sana Douglas. Asante sana. Telespectateurs wa tazamaji wote wa Shahidi Television, tunajulisha kwamba tulikuwa na Douglas ndani ya studio, na baada Douglas tutapokea mwingine. Msanii huyu ni mwanamuziki, tulikuwa mwanafilamu na punde tutakuwa naye mwanamuziki. Basi ngoma kidogo na turudi studio. Voilà téléspectateurs, deuxième partie, célébrité, l'émission de la Shahidi Television, chaîne télévision. Ya hapa nyumbani ambayo mnaendelea kuifata, kuitazama popote ambako muko hapa mjini Uvira na nje ya mji wa Uvira. Basi baada ya kuwepo naye msanii mcheza filamu, mwana filamu wa hapa mjini Uvira ambaye alikuwa ni Douglas, kama hivyo umeona kwenye video hapo, muziki ambao mlikuwa naifuata, na ndani tayari ndani ya studio tushakuwa naye mwanamuziki ambaye ni Xenda Swedi, ambaye anafanya kazi za muziki hapa mjini Uvira. Kwanza tumkaribishe ndani ya studio, karibu na ujambo. Ujambo sana. Na Xenda Swedi, leo uko katika studio, uko ndani ya studio ya Shahidi Television. Labda wengi wanakusikiaga tu ku radio, wanakusikiaga music, wanakuonaga kwenye maclip, lakini wengi zaidi wanakuwa wanakusikia ku Shondule News, ni ambaye ni kipindi ya Radio Le Messager du Peuple. Na leo uko live, yani moja kwa moja watu wanakufuata ambao ni mashabiki wako, wanakufuatilia ambao ni mashabiki wa music za Uvira. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwanza kulingana na aliko ambao umeipata hapo kwenye studio ya Shahidi Television? Kwanza naweza kusema asante. Because sikujua kama itafikia nipate opportunity, because kwa sababu kusanitia kwa invité mais conseil d'espace, unaona inaonyesha kwa mede fois ni compli considéré hapa kwetu, unaona. Nashukuru kwanza kwa hiyo, asante tena. Asante. Na Xenda Swedi, kwa watu wanakufahamu kwa jina ya Xenda Swedi katika kazi ya muziki, lakini je, jina halisi Xenda Swedi imekujaje? Xenda Swedi, kwa fact Xenda Swedi ni jina langu nasumia kwa muziki, me jina yangu ya wazazi niseme ni Swedi de Merci Mutenga. Swedi de Merci Mutenga. Yaani hiyo Swedi hapo inabaki tu hapo hapo. Hapo Swedi inabaki hapo hapo. Na ilikujaje sasa Xenda Swedi? Ulipewa katika music au ni wewe peke ndio ulipenda kujipatia nayo katika kazi ambazo unazifanya za music? Okay. In fact kujipanga Xenda si kuanza leo, kwa sababu nilianza nikiwa mdogo, nikafanya secondaire, nikafanya poesie. Okay. Tulikuwa majina za mingi pale vile kwa masomo. Mtu anajipanga sijui kama Kaluta, majina za mingi za comedy, kejo wazi anajipanga jina gani. Ndora. Niko na talent, il faut n'exposer ku batu. Okay. Na ngala ifa jipanga application de transfert. Niko na toa vitu nisiko nisikumi wa toa, nisipanga Xenda. J'ai message à transférer aux autres. Oh, donc, ukaona ujipange application ya transfert. Yep. Xenda Swedi, yani Xenda, ne, unakuwa na message, unaitransfere ku... Voilà, Xenda Swedi, tuko ndani ya studio leo kipindi celebrity. Je, unaweza kutuambia kazi ya muziki umeanza lini wewe kama mwanamuziki? Oh,
Mie kuanza kazi ya mziki, kuanza kazi niseme. Mwezi wa sita. Kuanza kuimba. Nilianza imba toka nilitoka nazaliwa, tungali mdogo tu, na imbaka tu. Unaimbaka imbaka, lakini kwa watu walikuwa dawa ya kufahamu, awajui kwamba labda kesho utakuwa akishinda Sweden ambao watu leo wanaona katika sanaa ya Uvira. Ni kusema kazi umeanza tangu 2020, leo unakuwa unasabia kiasi ya muda gani? 2023 tangu 3 ans ici. Na kusema Sweden tangu 2020 hadi leo 2023 ni ngoma ngapi ambazo umeshaziachia either audio ama video? En fait nisiseme uongo. Okay. Mwenyewe sikumbuki. Mwenyewe ukumbuki. Labda niangalie YouTube, niangalie orodha ya nyimbo shafanya. Lakini kwa kitu ambacho wewe unafikiria ni kati ya audio na video, nyimbo ngapi za wapi zishakuwa za mingi kati ya video na audio? Audio ni nyingi zaidi ya video na nyimbo ziko plus ya 10. Plus ya 10 za audio. Za audio. Na video unatumai kwamba zinaweza kuwa sisi ya city hivi kasi jidanganye. Na kisenda Swedi, tangu uanze kazi ya muziki mjini Uvira, ufahamike kwa jina maarufu Senda Swedi, na wote ambao wanakusikiliza na kukufuata hata kwenye channel yako YouTube, ni matatizo gani ambayo ushawahi kuyakumba na ambayo unayakumba sana kwa kazi yako hii ya muziki, aidha kwenye audio ama kwenye video? Ufet kila kazi haikusagi mavizuizo, maseme ma obstacle fulani hivi. Yes. Na ukifanya kazi inabidi uko na kukubali kupitia mavitu fulani hivi. Yes. Kazi ya muziki hapa kwetu Uvira kuko shida za mingi sana. Unaona? Ukiona tunabakia hapa Uvira kufanya muziki, yani tunapenda Uvira kwanza. Okay. Tunapigana tu tuinue bendera ya muziki hapa kwetu. Kwanza niseme kufanya audio tu inagharimu muda mwingi sana, sio tu pesa na muda pia. Tunatumia pesa nyingi kufanya audio, tunauza makamera, yote shows location yote. Tofauti na fasi zingine wafanyaji hivyo. After hapo ningeleka kusuna nini? Video sasa. Video unafanya, unakuta unaambia producer unafanya video, anakusikia mtafuta shoot af, anaanza na kuvuruga aonekane sio location hata kuya. Hivyo akikuya hapo hivyo anakuambia vitu fulani ya kukodi, wewe ukodi hana hivyo. Unakodi hiyo. Maana unakuta ki demiji kama unakuwa una moyo kwa subira, unaweza ukakata tamaa kusema chini na hivi walipouza muda. Na kwa nini sasa wakati unaenda kufanya audio hiki kitu labda mimi sikifahamu vizuri, sikielewi, unaenda kufanya audio wewe tena ndo unauza mafuta ya yani carburant? Yep. ya kuwasha group electrogene juu ya ufanye kazi. Je, hiki kitu unakuwa unatosha hizo pesa, wewe utalipa kwanza pesa juu ya kurekodi ngoma. Je, na tena unalipa karibia, inakuwa ndani ya ile facture wala inakuwa nje? Yeye iko nje ya facture. Na hiki kitu je, unaona kinawafurahisha nini kama wasanii wa Uvira? Inakuwa depends na mtu ambaye anakipokea. Mimi kama nakichukulia kawaida tu, cause naelewaga kwanza nyumbani tuko aje. Kwanza hapa kwetu hakuna kurenye ku disponible. Okay. Anakaje kuza ki producteur akitia prenye ku plus le vient angalia moyen financier avant. Est-ce qu'il y a une case? Est-ce que comme il y a une case, il y a une mise en gap? Il y a une dépense en gap quoi? Du à qui fait une musique? Bah là, t'as recruté ni, t'as récolté ni c'est mieux ni. On a pas qu'et tout. On a dit prix ni quoi? Un peu y a-t-il ni? Qui a la bonne bière? Quoi sur mon calibre? Quand tu as un litre ni ouais ça? Quand tu as un litre? Ah yani, on a pas un achat bei. Labda samwa kama kungekuwa ingekuwa ni bei ya $30, anasema anakupatia kwa 25 kisha anakuambia uuze na karibira wewe pei. Okay. Na lakini nafikiria kwamba over unit ni kitu ambacho inapaswa kufuatilia ili mambo yawe sawa, na sababu mimi nafikiri kuna kwa hata wasanii ambao wanakuwa na vipaji lakini ule uwezo anaona hiki kitu tutakiachilia namna gani? Itanigharimu. Hiyo sana hiyo. Hapo vile tuko na batalanti sana. En fait, nikwambie kitu, unaona Kivu yote. Yes. Fasa mbao kwa talenti sana ni hapa kwetu. Hapa kwetu Uvira. Nisha remarke yo kitu sana. Unasikia, bo, tunaviona pa nyuma hapa kwenye nani, ndo nani, Odinamzi. Anakize muziki wa Wajuksi. Sio tu hiyo, muziki wa Brianna, hapa hivyo anakize muziki wa Vanilla, msanii wa Kings Music. Yeah. Walikiba, unaona, tunaviona yote ki, inje watufata sana,
tatizo hapa kwetu akakuwa nini nguvu ya kwa ya kutosha. Lakini tusigusie kwanza huko, twende kwako Xander Swede. Katika ngoma ambazo umeshazifanya, kazi ambazo umeshazifanya, ngoma ukaimba, ukashoot hata video, ni ngoma gani wewe ambayo ulifanya na ukafurahia, kama kwaona hii ni ngoma katika kazi zako zote, ngoma gani ambayo ushaifanya na ukaifurahia kabisa, kwaona hii nimeifanya kwa moyo wangu wote? Ufeti niseme, kwanza nisema kwanza kazi zangu zinazipendaka. Yes, unazipenda na juu hii. Hiyo nikafanya mziki kama sipendi. Mziki ambayo ilikosha sana, because nilitungaga, sikuifanyaga lyrics. Maki sikuandikaga afanya ile mstudio. Nilitunyaga ni kwa studio. Okay. Ni moyo. Moyo. Hapo hivyo kulikuwa maskendo mingi na vuma, donc watu wakubiwa ni sasa mbwa. Moyo, kama nikumbuka, kuna kibaya. Unaweza kupigia pata kapela kidogo. Dunia nitenda wema na usepe, sepa, usingoje kulipe, bwana shukrani ya punda mateke, sepa, oh sepa, ukifanya kizuri kibaya, ukifanya kibaya kibaya, tatizo mjui yupi mbaya, nani mzuri na mbaya, sijui wapi niende pote nipo, naomba Mungu akontroli, najua siku moja na ipo, hiyo siku nitafunga goli. Wananifikiri. Wow, Xander Swede. Yep. Moyo. Moyo. Hiyo inaitwa Moyo. Yep. Unasema ngoma hii au kuiandika? Sikufanya lyrics. Ulifanya studio na kitu gani ambacho kilikupush hapo studio na kuanza kuifanya hiyo ngoma? Kwanza nisiseme uongo. Sababu inaitwa Moyo. Nisiseme uongo. Hapo hivyo nilikuwa nafuatilia sana msanii anaitwa Logi Music. Alifanya muziki inaitwa Lina Penzi Linapotea. Nikaipenda. Afu nikaenda studio, nikakutana watu, nikasikia watu wanasema sema sana kuhusu oh yanakuaga hivi kupiti hivi na hivi mingi mingi. Nikamwambia DJ, ya producer piga na ni beat. Yes. Yaani sente tu, usipige vitu vingine. Kisha mimi ndio ya kufanya, nikavala kaski nikabakia safari. Nikasikiliza beat, naimba kadogo, nasikia tena. Rudia pale vile. Naimba tena kadogo ndio nyimbo ikaisha hivyo. Na nyimbo ikaisha hivyo. Yaani na lakini kama sijakosea, ngoma hii ya Moyo tayari umeshaiachia video. Yep, ni ngoma yangu ya mwaka jana. Mwaka jana ukaiachia video kama kwa mambo ya gizagiza hivi unaandika. Ndio hiyo. Kwa nini sasa katika video ulikuwa unaonesha unaandika usiku wakati ngoma yenyewe kuandika? Hiyo ifa kuandika ni kuonesha kwa mimi before niko naandika CV. Yenye inapitiaga, yote nikuwa pitia pa hivi, ni istuari niko naandika. Okay. Ati kuandika mziki, ya niko naandika CV ya maisha yangu. Yani, asema una kitenda kizuri, kibaya. Yani, ukifanya kibaya. Yani, binadamu hata ukifanya kitu kizuri, ni kibaya. Ukifanya kibaya, ni kibaya. Sa utaishi je. Unaomba tu Mungu akontrole. Mungu pia wana kontrole kila kitu. Voilà, wapenzi watazamaji, Shahidi Television, kipindi Celebrity, une émission de la télévision Shahidi, ni katika malengo ya kuletea habari za wanasana wa hapa mjini Uvira. Tumesema kwamba wanasana sio tu waimbaji wa music ama watunga music, ni hata wacheza filamu pia ni wanasana. Na ndani ya studio tungali naye Xander Swede ambaye anatuzungumzia kwa ajili ya kazi zake. Xander Swede, ngoma ambayo tunatoka kuiona pale inaitwa Nga. Hii ngoma, tuambie kidogo kwa nini Nga, ilikuwa namaanisha nini Nga? Okay, Nga kwangu mimi ilikuwa namaanisha éclairé. Voilà. Donc naonesha kwa mimi fois fille kwangu ile fille niko niambia kwangu ni mwangaza. Alors a éclairé ni mapenzi ngari ionekane kwa kila mtu. Unaona? Mapenzi yetu kila mtu njika kama awa anapenda naga kweli. Yani éclairé. Mimi nilikuwa nafikiri labda huko wangu ni katika lugha ya wangai. Yoza wanga. Oza wanga. Oh melody, oh ngara, ngara, éclairé angaza. Okay. Haikusio kwamba uliimba pale yoza wangai. Yani ni melody ongara, ngara. Yani unanga. Na hii kazi uliachia mwezi gani? Audio niliachia mwaka jana mwezi wa 10 au 11 hivi. Lakini video nikaachia hii mwaka mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Na umeachia wapi? Hapa Uvira ama nchi jirani? Audio nifanyiaga Burundi kwa nani kwa KZ. KZ. Kwa maana
mzaliwa hapa Uvira. Yes. Na video nikafanya nikafa Burundi kwa Dorisi na ni mzaliwa hapa Uvira. Na ni mzaliwa hapa Uvira lakini anaifanyia kazi yake kwa sasa hapa Burundi na kisenda Swedi ingoma yoza wanga wa motema malai tupige kwa kapela kidogo watu wameshaiona lakini Baby, don't live up. You're my painkiller. Tell me if I did you wrong. Tomorrow, I go get up. Mungu atablesa. Tell me if I did you wrong. What can I say? I don't know. I don't know. All what I need is your love. Baby, give me some more. Some more mercy for your love. Ozawanga, wamotema, malaika, wamoyo. Atakama, zije drama, sitokuacha, wamoyo. Oh, melody, oh, ngara, ngara, baby, oh, ngara, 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 oh, melody, yeah, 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 yeah. Wow, oh, yeah. Merci, merci, Xenda. Na, hata tuonge kwa raka maana muda unakwisha. Xenda, katika kazi zako zote ambazo ushaifanya na bado sio kama ndio zote, lakini kazi ambazo umeshaifanya, ni kazi ama muziki gani ambayo imekugharimu pesa nyingi, aidha kwa audio ama video, lakini najua video ndo inakuwa na kazi nyingi sana. Niseme kwanza hiyo ngara. Ngara na kwa natumia gharama nyingi kufanya muziki wangu. Okay. Ila hiyo ngara inigharimu sana. Wakati nilikuwa naandaa EP ende ze EP ilikuwa obligé kutoka Uvira kupanda Bukavu. Wakati nilifanya hiyo muziki nilikuwa obligé kufanya séjour yangu hata ya 10 semaines niko Burundi. Okay. Kukula kila kitu na jidependi. Alafu nikanani nikagharimu pesa nyingi kufanya audio kwa kiezi. Tuna rekodi leo, tunangalia hiki project ilikuwa poa na mix na tunasikia hayakaa sawa hii. Tunajilia project. Unaona kitu. Yote ni gharama. Video ni hivyo hivyo. Video ni ifaa kwa Doris. Alinisumbua sana kwanza niseme hivyo. Unaona? Alikuwa na kazi nyingi. Na kwenda na mimi nilikuwa mimi muda wangu ni mdogo. Okay. Nakuja tena narudia hivyo. Na huyu mwanadada ambaye umeshirikisha kwa hii ngoma ni mkongomani wala ni wapa mjini Uvira ama ni asilia ya Burundi? Ni hapa Uvira ila anaishi Burundi. Anaishi Burundi. Yep. Yeah. Okay, yani kama tukifahamu tukielewa vizuri kazi ya ngara. Hii ngara kama ngara. Ndio kazi ambayo imekugharimu pesa nyingi kwa kazi ambazo umeshafanya kwanza. Yep, yep. Na je, kuna kazi ambayo unakuwa ukitarajia kuifanya ama iko njiani ama iko tayari audio kwa sasa? Yep, audio inaweza kuwa lancé vendredi prochaine kama mungu anasaidia. Okay. Afu video inafuata hiyo siku mbili maki nikilancé vendredi samedi au dimanche na naweza nikachia video. Yani kuna kuja kitu kipya. Niache George na ni songi kali sana niache ni songi inahusu mapenzi yao inahusu mapenzi mapenzi yani wamoja wameimba to enjoy wengine niache. Sasa yani mnachukia mapenzi kwa sasa. Nisha kuwa DC sana. Usha kuwa DC sana. Na sio tu nie. Eh. Kwa saizi nani yetu, jenesi yetu. Iko inaongozwa na mapenzi sana. Okay. Na mapenzi mambo ma deception. Ma deception mingi. Mkutana garso moya iko pinana na bagafie 10. Na fio moya. Fio moya naye ni hivyo hivyo. Iko na ba 20. Ba 20. Sasa iko nyewe wote mnyote huko wa porufi mapenzi. Mko ba escrow. Sasa unayemuita mpenzi na mpenzi wake. Ndio hivyo. Nasi bila kuaga hii. Xenda, inakuja niache. Niache. Hiyo ngoma niache, yani unamwambia sasa mwanamke akuache. Yaani sitaki tena. Hautaki tena. Uniacha mwenyewe molela. Okay. Uniacha mwenyewe ni molela, niko nalia. Unalia. Uniacha mwenyewe ni molela. Mapenzi yakanionea niache. Yeah. Rafiki zako Erika, Isabella. Uruma wananionea niache. Yeah. Umebadilika sana na. Wow. Merci. Xenda Swedi. Hicho ni kipande kidogo ya kitu ambacho kinakuja soon. Yani ngoma yenyewe inaitwa niache. Labda kwa mwisho tunafika mwisho wa kipindi hiki na labda nawe Xenda Swedi. Ni unakuwa na neno gani ya mwisho ya kuzungumza ya kuongea kwa ajili ya kazi yako labda hata kwa kipindi cha celebrity? Kwanza niseme asante tena kwa opportunity na kwa watu wanajua tufuatilia saa hizi
basi tuje kutufuatilia wasilie kazi zetu wafuate Shahidi TV. Okay. Iko pale kwa chama novelle ziko mjini ni bien sana basi choki watufuatilie sana. Bon, Facebook ni Xander Swedi tu, Xander Swedi, YouTube ni hivyo hivyo, unaweza kani follow YouTube, kani follow Facebook, juu kupata manuvele zangu, kuinua kazi hapa kupali tu. Haya. Tunakushukuru Xander Swedi. Voilà téléspectateurs na watazamaji wote wa Shahidi Television na hapa tunafikia mwisho kabisa kipindi chetu Celebrity kwa siku ya leo ambapo tumezungumzia mambo mengi sana. Tulikuwa na walikuwa ndani ya studio, tulikuwa naye kwanza Douglas Karama ambaye yeye ni mwanafilamu, tulizungumzia kwa ajili ya CCU ambayo ni collection de cinéastes de la ville et territoire d'Uvira. Tumezungumzia mambo mengi ambayo inaendelea kufanyika kwa CCU, tumezungumzia project ambayo umefanya kwa sinema ambayo imeunganisha wasanii wote wa mji wa Uvira, ni Revenge ambayo wanaifanya hiyo CCU. Tumezungumzia vile vile kazi zake yeye binafsi, yeye ambaye ni Douglas Karama ambaye anakuwa mwana sinema na kundi lake la Lemera Empire. Tumezungumzia mengi kwa ajili ya kazi zake ambazo anazifanya. Nimegundua seri ambayo iko njiani, mmeona na mmesikia mengi kwa ajili yake. Vile vile tulikuwa naye mwanamuziki msanii wa hapa Uvira ambaye ni Xander Swedi, anafanya kazi nzuri, kazi ambazo mnazipenda wengi na mashabiki wa radio hata vile wa television Shahidi TV. Na hivyo amewambia kwamba ngoma ambayo iko studio inakuja ya audio ni niache, inaitwa Niache, na ngoma ya mwisho yake kabisa ambayo ya video ameachia mwisho hapa karibuni ilikuwa ni Plan, ndio ambayo yuko kwenye YouTube. Basi hadi hapa hatuna budi ya kuwashukuru wote ambao mlikuwa mnatutazama popote pale ambapo mko kwenye maruninga zenu, kipindi cha Celebrity, na usichoke kututazama vile vile kwa channel yetu ya YouTube. Tutazame kwenye channel ya YouTube, andika Shahidi TV utatupata kwenye channel ya YouTube. Fuatilia makala zetu mbalimbali kwenye channel ya YouTube, na vile vile tutafute kwa namba za simu ikiwa unahitaji kujua mengi kwa ajili ya kipindi hiki cha Celebrity ambacho kinazungumzia mambo mengi kuhusu wasanii, music na vile vile hata filamu ya mjini na tarafani Uvira. Labda ni mshukuru vile vile mwenzangu Bendera Tambwe ambaye ni fundi mitambo upande wa pili. Basi tuwageni kwa heri, chao chao.